namuangalizi wastamilifu maparibati muridungao harmazi de zahanyu Comor magazine Comor dunia news uja koni info media radio mastere hir changanisa na zimbawa zikombani wasuka pamoja na uzo mor le gwandana live leo raharma mkabala wa hunu domoni na vavo rivenze rishiri hadisi na u prefe wa ilibafu hunu domoni arife hawa jumla wakatunu yenda ona ufuma harma maswa ya hatu hakika hunu rende na ufishu wa rabusi amba wade wa kolera maza uende na ungejeha na utiabari anya kakula wakati harna majumba ya jihiro wantu wa serengwa hawengi waivelewa harma izileptali na vavo ala kulihali lima na rafenza rishe reangalie ukadri wa lidago mananya prefe ili arive matalazuzi ulawana namna ya lazima wantu wake washinde watieba ho waifadhi wade morde unu wantu wajua waifadhi mwananya mtukufu wa salamu aliku alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh ruhubi dakika nzima ule ulira bizi wantu ikambanidu wa parai bahati wadungao wa sosho wadungao kabla ya abani mtukufu wali babu mtukufu la domoni la bela dungu rebeze sanganzale salmanta zuzini wenda tumpeta zikone wasuli jimlimi wa jimli fanyo sipia wazimana onzono sipia wa komora salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh risale nchidu wa benza urtanga wa tangazaji rishati vavota nawe ndershinde rishanishi habari kwa mbali buwakara hawa katibotezi tibenzelea ni mta inabonsu uboshe marahaba wa wana waja njeni jide wakazo nsepia au wantu waparebe hati watu wana oi video ini hukamane kazi sisa nzame beru kuangalia tu domuju wa domoni harwa ilo ptali ayo ikuambane ntongozili wavo za usi yana na wadu wakulu wanuzo zidi tazindi sauti ya tisijo wavo hadina la dhamano albavu tibenzelea ni mtahini njerikin sipa moja bandika wamane tuonana na moi j'ai mon grand madamana ngune de coordinateur de préfet monsieur Abdou Amjadi Timmerechea et je cao de raisons chaud harbal bavula tulion son harbo mojo de mon babo tim jita habar o kombane si fikiri ya hulana zoni zien shono yo hahuzuona babo kozu akazi zo komandera shawiriana no chef wa tu bana coordinateur Abdou Amjadi rembiana hadini mbane rentsa hewa kazo sipia walbavu awentio sipia ba rislawa harbo moji mtukufu wa ramadhan iko mbane o mwezi wo wa kupia upisi o mwezi wo kila mtu jipisha de nafsi ya sikuzijo ba meso au ba dameso kazo mwezi mda jwao archo wasuli harbo moji mtukufu wa mfungo iko mbane wakati on sipia zo za hula mitana asubuhi majon pia mabenge na bangena remtsa himsanda wanyu wakamane mumije zero hozanyu mamize rozanyu wakikomane demfango zihaziza hula harba mabenge yandu watu wa hotel na mihari ya mabareni wadu watu wa brochette na za salia manim keradhi mana mtu wadu bele mtu utotio mgumu nguvu gonu wale kama waiti waiti angazi watu kwenda kiyama Rumaben bana mkerazi hamuda nasir dungambie wadono hamuda rilishe zile telzatu rilishe zibrose zatu kila mta hafumu fanu haifangi dago na wena na mshuwae nervu kerabu rikisha wakatunu mana kila wakatu wa jani tungu ojo vira rusi mami haraka uvire ili jua rifangi tungu zatu kalaanda kawenda za maisha yatu yani ndi wantu wa uja wu zibrosheti wa ujo wa mabawa mabangi wa uhao walu nazileteli za mabazari na mikabala angina na mihare ya uhisima avarena derimi ya ni mkwezu watukufu mamkerathi wakati wa muhimu wakati wa mdito wehenshilera moja lupitalu kusikitia ukona turu nungoi kupara duwawe manaharu wa siku za ambulansi za lumonu hula wa lumonu nda msambu zukonata kwa zapara nsanu saba kumi na abone huyu anzito. Wasimwambia mtu mbaya bosha na huyo tu kiasi ya 68 yobudisikia bosha.
karjuku asubuhi ya leo ni barabara zero paraje maana barabara muhimu kwa mtafa malavuni gardia fadagoni babori kwa si serikali gendarmerie kozepo brigadia tuhunu na polisi nationale na brigadiri sera kufanya ko shawiri tangu afanye mazazo za hora afanya mutasira kuzi tume metiri ziko ni ngani babo msapara na vira lutana jwe ndugu ya ya vira leo be nakumwambia ni banere karibira rumbaviana usoni kama simu jwe prefecture mtovira karibira mabaveri mane wader mla mane wa momo warbe mimi wangasija na wa karibu na sika mwana wa harbo nsi babo renge tardara kambilo azuskuzori zirenge dezini rtafadhal kila ndongoro tu efanyo rarumi hene atwini rehmaljari wosemehono hasabuni na ojaveli au hasabuni tu mashina sabuni hodarkan tunguyo serefanga rela pengeni ringia fano rakabu kaptulo tamashwara anungangena mane ya majale manduju kana mumpira ale horumia mfano rdono na mfano ale revuvwe ma omwatu remtie ban na mojaveli rforwe ban halin tajmes bana bana mono na mwonde no pa au sote kama simenge hata ndo ay munge da guna fanye ndongo na kile kingi wano afanye ndongo aji hifadhi pia na zikapo hii albabu kuson wami de ushona kana de wasumu jito ngia mijio shirini tsingia rwanda pokozwa kazero kumbrain tsina tartafaran bebulumbo ngia tso zidishana ntongo zangena babori simjidzana amane yabarindiro ngovani ini itso kami hono na matsuno ye jandarmeri ne polisi hifadhi yatu ye haro tasse asukumila sidertsao siderbenzo bila siderombele yao yani mara ndiratazo na kila mwana damu hifadhi ya henna mnayo sifikiri maneri elwana karakoja raja mhabiliane karakoja raja mambena be ini hifadhi ya tronsi pia kila mwana diare kwa wu haraka mtaji wasuli maana yote anoptali matabibu arambia ni waidubure wende kalte halo wao waona umwizi waona umwizi wa mtu dalene dale tu kabo homu mtu ushindoji pare be kamtazi tai remenyengi yo umwizi ngi harwe nyama kabo hono ana malalo kabo juru milo malalo umbrai fado dele kyo mbavalo tu wakufa tu wakufa tu bale wa homu enda doptali l'hôpital est aussi très ingé on ne a to angaliwa nad malalao bure kuzwa tukufu watatupinza raka waunda maana makazuwa mtanaro silawa harwa mbionya ile rejeo mmoja hani ibi meso odi bado cha Allah yana kode tokwa bila kodi na hani wasitasi kujungia mmoja tawala zana tupe mara kwa hatu jihifadhi amuda tungune bawa urso jombilo araha rifaimi hariat fine zutuza bila mda sigeshe ujalwa otu ujalwa mere akaparta mbona basani kesia hu to atume atume matina stewa karcho kiri kwa hizi ya kutelo waja ka ajali tupia ruka kalenye wa waje ifadhu ono makutifadhi waja pia na mbona ni mbona kasi je ifadhu hena mwenye kuzwa tukufu ya service wa hayangi ya prefiri ya ya bele obo runu na wote wa runu wa damu halu
watu hawa ni mharuando mbina Australia wafao manabu wafa ya tati karsiju wafa mimi nasi za sasiju debo wafa ikatwe kartuku bari de mana elira zime rongo mane ifadwe nisi zime razini wafa kwa pengeleni kuswani bezu mana kasishita wakuzomba banu wosomono kwa osa mwiyo ya hono bezu watozi yebe batuka hatuari watu zunatono hono demfanozo lezini usi uze shuntu washipia washi enzipano washibuli hatu hatu anaptu ni wade ukoma ninza tujuanda ringi mawrabi ya mtu au buiri la mtu alitu wabu hano ajai miharba mwari mtasha ringi ale antine bofanga da gono ututela si uhi fazi wahena mnajo dirungu mane ivajini ini ya kalte yangina kesi moda hari karaka juwa tana mtu bebo rujuwa mafulani zuna mazina zuna mafulani afu fulani hama hututu ah babo zile ubishini babo mtuna juwa mbani ndungweni ka afanya ukaidi ono akujua jandara mahiraba vunahala bukao akujua polisi naba vunahala bukao akujua militari naba vunahala bukao kile kadu wami de wajiti na wangina mfano na wanyo dera korongwa bele wo bwana mfu hifadhi swafi de na tungo mononi wana unazo bio babo nsitu sijambe mane kapsi ngo tushine rishi de na manzapara mana hapo kwa urema azile na tos para ntupenda tungo wanyo bende na kwa mane ini kila mtu ajambe kuji hifadhi namna ini nafsi ya ai jambi ya halu I am not abo ai jifa na so kuma ajifa bila shaka bo am hifadina nyawo bo sitina hamu so biana mane heri ya kabala mtu huji sukuma rana ho sukuma le nyasia tapaka de wa salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ika ya wajibu sheri mwambie nyula wana na wadi pamoja wa kolera sana na kwenda nguvu kabisa kabisa aina kakula wakati kakula rela wakao harumu ya majumba ya jihiro wasitana bahi basilahiki wa wadewe asibabu do wadewe ni wa kolera na hunu karisa waje harumu ya mkabala wa hunu domoni ala kuhali rimsa wa shiri hadisi na uprefe ha? Uprefe wa iliba vla domoni aralita na mnaipa mbane ya silazimu wa kwande na ujihifadhi washindo walaombio wa hifadhi wao tao paravani takumbushulia mitu vichi wakati wa faida na baraka na sura njema na jitihadi na nguvu za mwili ndipo si kwamba ni demlio na wanyimaona si barama cha uzuri kawaka katambu hadi chumba yon sir sisi kumbushulia ni vichi wakati mwema wa faida na baraka na sura njema na sura kwamba ni kila mtu alaombia hifadhi ile hifadhi na wadi wako lera marhaba mengi tao paravani kwa chungile na wami na wanyo wakati wa sayasi na ya ubenza ya rabbal alamin.